Leo kwenye Fact Fire ya Media Wire Express, tunakwenda kuangazia nchi ya Bhutan, nchi yenye ufalme wa furaha na urithi wa kipekee. Mimi naitwa Joseph Mwanawaisangura. Ebu tuangazie historia ya Bhutan. Bhutan inajulikana rasmi kama ufalme wa Bhutan, yani Druk Yul. Ni nchi yenye historia ya kipekee na urithi mzito wa kiutamaduni na kiroho. Mnamo karne ya 17, Ngawang Namgyal Shabdrung Rinpoche alifanikiwa kuunganisha maeneo tofauti ya Bhutan chini ya utawala wake, hivyo kuanzisha utambulisho wa kitaifa. Mnamo mwaka 1907, ufalme wa Bhutan ulianzishwa rasmi chini ya utawala wa nasaba wa Wangchuck. Tangu wakati huo, nchi imeendelea kudumisha urithi wake wa kipekee huku ikikumbatia maendeleo ya kisasa kwa tahadhari kubwa. Jina kamili la mji huu, Bhutan, inajulikana rasmi kama ufalme wa Bhutan au Druk Yul kwa lugha ya Kibhutan. Mji mkuu wake ni Thimphu, ambao ni kitovu cha utawala wa biashara nchini. Bhutan ina idadi ya watu takriban 780,000 kwa takwimu ya mwaka 2023. Eneo la nchi hii inajumuisha takriban kilomita za mraba 38,394, ikiwa ni miongoni mwa nchi ndogo zaidi katika Asia ya Kusini, lakini yenye mandhari nzuri za milima na mabonde. Bhutan ni monarki ya kikatiba, ambapo mfalme anashirikiana na bunge la kitaifa katika uongozi wa nchi. Mfalme wa sasa ni Jim Kesar Namgyal Wangchuck, ambaye amekuwa akiheshimiwa kwa jitihada zake za kuboresha maisha ya wananchi huku akidumisha urithi wa kitamaduni wa Bhutan. Waziri mkuu wa sasa ni Rotei Sherin, ambaye anasimamia shughuli za kila siku za kiserikali. Uchumi wa Bhutan unategemea sana kilimo, misitu na uzalishaji wa umeme wa maji. Utalii pia ni sekta muhimu, lakini umethibitiwa kwa makusudi ya kudumisha utamaduni wa mazingira ya nchi. Bhutan inajivunia sera yake kipekee ya Gross National Happiness, yani GNH, ambapo inalenga zaidi ustawi wa watu badala ya viashiria vya kiuchumi vya kawaida kama GDP. GNH inazingatia mambo manne makuu: maendeleo endelevu, uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa utamaduni na utawala bora. Utamaduni wa Bhutan umeathiriwa sana na ubuza wa Mayana, ambao ni dini rasmi ya nchi. Mila na desturi za jadi kama vile ngoma za kidini, mavazi ya kitaifa inayojulikana kama go kwa wanaume na kira kwa wanawake bado zinadumishwa kwa nguvu sana. Maisha ya kiroho na monaster ni sehemu muhimu ya maisha ya kila siku, na sikukuu za kidini kama Teachers hufanyika kila mwaka na kuvutia maelfu ya watu. Ubudha wa Mayana ndio dini kuu ya Bhutan, ikiwa na athari kubwa katika utamaduni wa maisha ya kila siku ya wananchi. Hata hivyo, kuna pia wafuasi wa Hinduism, hasa katika maeneo ya kusini mwa Bhutan. Rasilimali kuu ya Bhutan ni pamoja na maji yanayotumika kuzalisha umeme wa maji, misitu ambayo inachangia katika uhifadhi wa mazingira, na madini madogo kama chokaa. Bhutan pia imewekeza sana katika uhifadhi wa mazingira, na ni nchi pekee duniani ambayo ina mtego wa carbon, ikimaanisha ina uwezo wa kunyonya zaidi ya gesi chafu kuliko inavyotoa. Michezo maarufu nchini Bhutan ni pamoja na mishari, yani archer, ambayo ni mchezo wa kitaifa na una umuhimu mkubwa katika tamaduni za Bhutan. Pia kuna michezo mingine kama football na cricket inapata umaarufu miongoni mwa vijana. Mbali na michezo, watu wa Bhutan hufurahia burudani za kitamaduni kama vile ngoma na muziki wa jadi, ambao hufanyika katika sherehe na siku kuu mbalimbali. Na hapa tutizame upekee wa Bhutan duniani kote. Bhutan ni nchi ya kipekee inayojulikana kwa mambo kadhaa ya pekee duniani. Kwanza, sera yake ya Gross National Happiness imekuwa mfano wa kuigwa kimataifa kwa kuweka mbele ustawi wa watu badala ya viashiria vya kiuchumi vya kawaida. Pili, Bhutan ni nchi pekee duniani ambayo ina mtego wa carbon, ikionyesha dhamira yake ya dhati katika uhifadhi wa mazingira. Bhutan imefanikiwa kuhifadhi mila na desturi za jadi kwa kiwango kikubwa, huku ikijaribu kuboresha maisha ya wananchi wake kwa maendeleo ya kisasa kwa tahadhari kubwa. Kwa ujumla, Bhutan ni mfano wa nchi inayojivunia urithi wake wa kipekee, huku ikijaribu kusonga mbele
katika nyanja za kiuchumi na kijamii kwa njia endelevu na yenye uwiano. Ni haya kwa uchache kati ya mengi tunayokuandalia kupitia Media Wire Fact File. Mimi naitwa Joseph, mwana wa Isangura.